Mheshimiwa, na ndio tumesema kama viongozi chini ya uongozi wa William Ruto, sisi tumesema hatutakubali kuweka siasa za ukabila mbele. Tutaweka siasa za kuwaunganisha wa Kenya, wale wana ukabila wakasirike, wasikasirike, watusome, wasitusome. Sisi hatutaingia kwa siasa za ukabila. Mnataka tutembee na huyu Fabian? Tutembee na yeye? Atembee Kikuyu? Atembee Kisumu? Atembee Mombasa? Si ndio? Na mimi vile amesema, sio mara yangu ya kwanza kuja Kangundo na sio mara ya mwisho. Nitatembea tena na tena mpaka nipate uzuri wenyu, mjue uzuri wangu, tujuane, tufanye kazi pamoja, si ndio? Na najua kuna mambo mengi ambayo yalitajwa, mambo ya barabara, mambo ya shule, mambo ya polytechnic na mambo ya stima ambayo yametajwa, mambo ya maendeleo ambayo mlikuwa mmepangia rais mpango, si ndio? Na sababu nimesimama hapa kwa niaba yake, mimi hiyo mambo yote nimepewa na nitamrudishia rais ajue yale mambo ambayo nyinyi ambao mlimpea kazi yanafaa wafanyie watu wa Kangundo, si ndio? Na ndio nakubaliana na mheshimiwa Osoro. Tunaporudi juu ya magari, tunaporudi kwa siasa, turudi kwa siasa za kuja kuambia wananchi ile kazi tunawafanyia yenye walitupea. Lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea Wakenya kwa misingi ya ukabila ama kulilia wananchi kwa mambo yetu ya kibinafsi. Tukilia na wananchi, tulie na wananchi sababu ya shida ambazo wako nazo, au sio? Na ni rais akirudi kesho, nimwambie nyinyi watu wa Kangundo, mnataka viongozi wa kuunganisha Kenya ama wale wa ukabila? Wa kuunganisha Kenya. Hebu nione watu wa kuunganisha Kenya ni wangapi. Haya, watu wale wanataka tuite watu Maworia, Wakamba, sijui Wajaluo. Hebu niwaone kwa mkono. Wafanye nini? Ati mmesema wafanye nini? Na wasituuzie uoga, na wasitupigie kifua, na wasitutishe. Kama uko na personal challenges, please, if you have your own personal challenges in the position that you are serving in government, address your personal challenges as an individual. Don't hide behind the veil of your ethnic community or your region. If you have financial challenges also, don't make it a community affair. Deal with your financial challenges as personal challenges. Au sio? Tusiwe watu ati wa kukusanya kabila. Kama niko na shida yangu mwenyewe, ni deal nayo, si ndio? Even if you have ambitions, and somebody has just said here, if you intend to run for president in 2027, please do it with a bit of decorum. Don't incite Kenyans into ethnicity or ethnic politics. Don't incite Kenyans against a government that you serve in. Nurse your ambitions and know that you will not be the president of a region. You can only be president of a country, one republic called Kenya, one united nation. One nation, one people, under one flag and one coat of arms. So, tunaambia viongozi, tembea Kenya mzima. Na kama upendi watu wengine wote, hata ukitembea hapa, because ukizungumza from one area, ujue kwamba kuna watu, kwa sababu sisi jamii tunaishi kila mahali. Hapa vile tumesimama hapa, kuna jamii ya Mkikuyu ambayo imeishi hapa. Ukweli uongo? Kuna jamii ya Mkisi ambayo inaishi hapa. Ukweli uongo? Sasa wakati mimi nikija kule Kisii, nianze kuongea tu Kisii peke yake, nani ataongea juu ya Wakisii ambao wanaishi hapa? Ukienda Central uongee juu ya Wakikuyu peke yake, yule Mkikuyu anaishi Kangundo, nani atamtetea? Kwa sababu kwa Kangundo yeye ni minority. Ama namna gani? Kama wewe ni Mkamba unaishi Kisii, kwa Kisii wewe ni minority.
Sasa nikijipiga kifua juu ya kabila yangu sehemu fulani, yule kabila, member wa kabila yako mwenye anaishi area nyingine, nani atamtetea? You know, we need to be very careful. Tafadhali, tuache kukua selfish, tuache kukua tribal, tuache kuzungumza na chuki, tueleza watu juu ya budget, share ya watu ni ngapi, share ya watu wa ukambani ni ngapi, na tuko na ministers wa kutusaidia kudisseminate that information. Sasa namna hiyo? So kwa hayo machache na mengi, nimeambia wale viongozi wa wanaitwa makabila ama mukabila? Tunaambia yule kiongozi wa mukabila, hata Wakamba wanakutaka, njoo uwasalimie. Kanisa hatujamaliza kujenga, njoo. In fact, hiyo uwanja inahitaji kupandwa nyasi na itengenezwe vizuri na imwagiwe maji. Njoo uwasaidie na usikuje kulia. Sawa sawa? Sasa ninapotoa hizi pesa, eh? Nataka sasa nimkaribishe kabla sijatoa pesa. Unajua nilisikia huyu kiongozi ambaye anaenda kukaribisha viongozi wengine juzi wakisema jana ati sijui watamngoa kiti yake kule bungeni. Unamngoa kiti yake sisi tukiwa wapi? Wewe si ujikaza hata ufikishe wabunge tano. Sasa wewe uko na unatembea na wabunge wanne. Wanne kutoka area moja. Utakuja kumande judge majority leader wa National Assembly mwenye anatembea na hai jaribu. Ichungwa mwenye amekuja hapa kutuletea pesa ya kanisa, ujaribu wewe. Hata maombi ya father yezi kubali? Ama namna gani? Huu jamaa ametoka function mbili. Mbili, hii ni ya tatu. Very hard working. Jana tulikuwa Migori. Alafu wewe munaketi mahali ujui hata ku wabunge ni wanne uko nao. Wanne. Wanne. Atukuje kutishia Ichungwa? Umtishie kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national. Na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national, wanasema tunawatusi. Let me ask you. Kusema Wakamba wapate barabara ni kukua national ama kukua tribal? Si ni national. Kwa sababu ni, kama Ichungwa akikuja hapa aseme mupepe testima, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Ichungwa akisimama aseme tuache kutumia ukabila yetu kublackmail president na kukua selfish, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Sasa wewe unakasirika tumetusiwa, watu waki, hata wanakusaidia utembee hata ujue kuna Wakamba, kuna watu hata wajue kuna kabila zingine Kenya. Utembee hata ujue kuna Wakisi. Utembee hata ujue kuna Wajaluo. Sasa unakazira tunaanza kupangia Ichungwa. Ai. Hiyo siku ukijaribu utajua Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Ukiona kiongozi yeyote, hata father wa kanisa, akisimama ashike microphone, aanze kulia ya kwamba katkista wa musikizi mbele ya kanisa, basi shida sio katkist, shida ni huyo kiongozi. I'm telling you the truth. You cannot be a head master or a principal of a school, ama deputy principal of a school, na uende kwa wanafunzi parade uanze kuambia, oh, unajua prefects hawaniheshimu. Basi kuna shida na wewe. Why is it that kila mtu around you ana complain about you as a person? Wananchi wana complain hawana barabara, wewe uko na nguvu. Aya, viongozi wana complain you are too rude, arrogant and tribal. Hakuna rafiki kwako. Alafu hao wananchi wana complain juu ya barabara, unaenda unasema ah, watu ambao wako karibu sijui na nani wanakuja kunitusi. It shouldn't be about you every time. Talk about wananchi. It can't be wewe ukisimama ni yako. Na hawa je ambao wanalia juu ya barabara, nani ataongea juu yao? Nani ataongea juu ya stima? Nani ataongea juu ya maji? Wewe unasema it is about me. Hii maneno ya selfishness unaiweka ni me, alafu unaiweka ni kwamba ni region fulani peke yake. Na ni wewe peke yako. Mheshimiwa Rais sasa hivi vile tunazungumza ako inchi za nje kutengeneza maneno ya Kenya. Sisi viongozi ambao tumebaki Kenya hii, ambao tunaongoza country saa hii, Mheshimiwa Majority Leader, sisi viongozi wa National Assembly,
Tafadhali. The message we should be telling people is about ile budget ambayo ilisomwa juzi ya 4 trillion. Tukija ukambani tuambie kwa hii 4 trillion kuna pesa fulani ya stima 50 million per constituency. Tukuje tuwaeleze kuna pesa fulani tumeweka ya barabara hizi ambazo zimetaja hapa. That is how leaders should speak. Wewe uko very powerful in government. Kuna budget imesomwa, you sit in cabinet, ukitoka kuanda region, hauambia hiyo region hii 4 trillion watu wataipata namna gani? Unawaambia kuna watu wananidharau. Kwani hii madharau, hii madharau inafanywa na sisi hatu kujua, kama unadharauliwa si utafute njia na ujisort. You know that is how life is. You know when you're a leader ukiusikia kuna kelele mahali, lazima utafute hao viongozi uketi na wao chini. Wewe ni kiongozi, uambie hapa mnakosea, hapa mnafanya namna hii, hapa muna... Sasa unaongea na hasira kubwa na nguvu, ni kama unataka kuuma mtu. Boss tulia, uwanja ni mdogo bwana. Miaka ni mingi, usipasuke. Hii miaka safari, hata tukipiga kelele namna gani, hao wananchi watatuliza juu ya barabara. Hao wananchi watatuliza juu ya maji. Hao wananchi watatuliza juu ya basari. Kwa hivyo hii maneno ya mtu kukua mukabila, vile Fabio amesema, mtu anakuwa mukabila. Ukisimama ni mukabila. Kila kitu ni mukabila. Let's be honest. You cannot complain for the next 3 years. Ama namna gani jamii ya Wakamba? Na hiyo kwa heshima kubwa. Nasikia hata wakati una complain, unaweka maneno ya kura katikati. Nasema oh, sisi tulipata sijui 47%, au wengine 19%, au wengine sijui 20%. Wakati wa kura umeisha. 1 + 1 = 2. Hata kama kura zilitoka 10,000 Ukambani, hiyo 10,000 ingetolewa kwa ile hesabu national, hata mheshimiwa rais angekuwa rais wakati huu. Hizo kura 10,000 kama ni 10,000 ama 1,100 za Ukambani ziheshimiwe, Wakamba wapewe pia share yao ya kazi. You cannot be using that to blackmail the president, tafadhali. You can't use that. Kwa sababu hiyo imeisha, tuanze kutafuta maneno ya mbele ama namna gani? Mpaka unapata viongozi wengine wanakasirika ati mtu kutoka hii sehemu amezungumza, ameomba maneno ya maendeleo. Mtu kutoka hii sehemu amezungumza, ameomba kazi. Unasema pana, wewe percentage gapi mlipeana? The president has taught us to be united, to be nationalists, tutafutane sisi wote tufanye kazi pamoja, tuache maneno ya ukabila, tuache maneno ya kuchukia kabila zingine, tuache maneno ya kudharau wa Kenya wengine, sisi wote tukue wa Kenya wa pamoja na ndio tuweze kuinua nchi yetu ya Kenya. Mumekubali namna hiyo? Nyinyi mtakubali viongozi wawalete ukabila hapa? Sasa wacha niwaulize. Ukiona kiongozi akitoka asubuhi anaenda sehemu moja. At least jana niliona improvement na juzi, at least watu wameanza kuzungumza lugha ya national. Lakini unapata mtu anatoka sehemu moja, anaenda sehemu moja. Anasema nimesikiza hii area. Kwani tutakuja hapa Kangundo tubebe Wakamba, tuwapeleke mpaka Madhera ndio pia wao wasikizwe? Because we also need our national leaders to come hapa. Vile tu mmesema, mheshimiwa Faruku si amekuja hapa? Mheshimiwa Ichungwa si amekuja hapa? Rais wetu alipokuwa anaangalia Kenya, alihakikisha ya kwamba amebalance kila sehemu, na amehakikisha ya kwamba yeye hawezi kuweka ukabila. Kwa sababu hiki chama cha UDA iliundwa na makabila yote ya Jamhuri ya Kenya. Hii ikaonyesha ya kwamba rais alipokuwa anachagua, akamchagua Cecil kutoka Central, akamchagua Kawaya kutoka Ukambani. Si kwao ni hapa? Mnapenda Kawaya? Mimi akanichagua kutoka Nyanza. Akaenda akachagua Malala kutoka Western. Hata akuweka mtu ya kwao hapo karibu. Na ndio kwa maana tunasema sisi kama Wakenya tunapaswa tuishi pamoja na tukae kwa amani. Watu wasitugawanishe kwa msingi ya kikabila. Kwa sababu watu wakianza kututenganisha kwa msingi wa kikabila, hatuwezi tukaenda mahali popote. Na wale ambao wanaeneza maneno ya ukabila, tunawaambia ukabila iliisha kitambo. Siku hizi watu wanakaa na wanachaguana kwa msingi
ya yale mambo ambaye mtu anapitisha. Nyinyi mlichagua Ruto kwa sababu ya ukabila ama mlimchagua kwa sababu ya maendeleo? Mlimchagua kwa sababu alikuwa anakaa na sura nzuri ama kwa sababu ya maendeleo? Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wote, haswa wale viongozi wakuu, tuwache ukabila, kwa sababu ukabila utatutenganisha. Wewe kama unaeneza ukabila kwa sababu ya selfish interest zako, sisi kama Wakenya msituweke hapo, kwa sababu hawa Wakamba wanataka maendeleo. Hawa Wakamba wanataka maji. Hawa Wakamba wanataka barabara. Hawa Wakamba wanataka stima. Na tunawaambia wale wakabila watoke kule mahali waliko, wakuje hapa Ukambani, wajue shida ya Wakamba. Ule mkabila mmemuona hapa? Amewahi kuja hapa? Yule mkabila hata Kisii hajakanyaga. Kisii hajui ni wapi. Hapa Kangundo hajui ni wapi. Na kutoka Kangundo mpaka Nairobi ni dakika 45. Kwa hivyo sisi tunataka tumuonyeshe direction. Kutoka huko mahali aliko Madhira, tumuambie hapa Ukambani Kangundo wanataka maji. Hawa Wakamba wanataka barabara. Hawa Wakamba wanataka stima. Na mimi nataka kushukuru mtoto yenu anaitwa Kawaya, kwa sababu katika hii bajeti tumepitisha sasa, huyu Kawaya alikuja akakaa na mheshimiwa rais, akakaa na mheshimiwa Kimani Ichungwa, na akasema vile pesa zinagawa za CDF ndivyo tutahakikisha tumeweka pesa katika kila constituency. Kila constituency itapata milioni 50 watu waweze kuwekewa stima. And that is what we want, equity and equality. Atutaki mtu ambaye anatutenganisha kwa msingi ya kikabila. Tribalism and the ethnicity we will not allow. If you are doing it for your selfish interest, ili uweze kupata pesa mfukoni, iyo pesa basi chukua, ugawie iyo kabila yenu yote. Ama namna gani? Na hii sisi ikiendelea namna hii, mimi nitaleta mswada bungeni. Kama yeye anataka kukua mtu ya region fulani, tukue na 8 regions, viongozi wa 8 regions. Sisi kama Nyanza, tuwe na kiongozi wetu. Central Province wako na wao already, aendelee kukaa huko. Hapa Ukambani muwe na wenu. Tukienda kwingine wawe na wao, ambaye kwa sababu yeye kama hataki kutembea Kenya yote, ajue shida ya Kenya, tumuache kule, si ndio? First time ndio tumejiona jamii ya hii eneo la Royston tuko ndani ya serikali watu wengi. Mtu rais wa mwisho kufunja baria za ukabila, aweke watu wa Lower Eastern kwa serikali bila kuangalia na bila kuhesabu, anaitwa William Ruto. Mimi nimehesabu, nilikuwa nimekaa pale karibu watu senior 20 kutoka mawaziri, madirector, machia wa boards, more than 20 wako kwa serikali ya William Ruto. Na kura atu kutoa vizuri. Huyo ni mtu ambaye angalii kabila, ni mtu angalii ile watu vile walipiga kura, ni mtu anaangalia kuleta Kenya pamoja. President wetu ametufunza kutembea kila mahali na kufanya kazi kila mahali na kujenga kanisa zote bila ukabila. Ametufunza kwenda kanisa zote bila kuangalia dini ni gani, bila kuangalia kabila ni gani, bila kuangalia rangi ni gani. Sisi sote tufanye kazi kama wana Kenya. Pia nashukuru rais wetu atupatia police station ya Kikambuani from the national cake. Hiyo iko pesa imeingia budget, hiyo yote inajengwa watu wa Kangundo. Na mimi leo juu niko na wageni, nataka nifike hapo na niseme hivi. Nimesikia kuna mkabila. Mimi najua mkabila hajaingia Ukambani, anatembea huko kwa mlima. Mkimuona mwambie Ukambani kuna shida ingine, asiongeze shida hapa. Asijaribu kuleta ukabila hapa.